your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. One in a talk and lick away. Napenda nisi nawe, nataka nikae, nataka nikae nawe, napenda nisi nawe, napenda nisi nawe, Bwana nawe, nataka nikae nawe, nataka nikae nawe. Sinawe mfalme, ninapenda niishi nawe, nataka nikae nawe, nataka nikae nawe, napenda niishi nawe, napenda niishi nawe, nataka nikae nawe. Sinawe mfalme, napenda nawe, nataka nikae nawe mfalme, nataka nikae nawe, napenda nisi nawe mfalme, napenda nisi nawe, nataka nikae nawe, nataka nikae. Mwambie Bwana, nataka nikae nawe, nataka nikae, nataka nikae nawe. Mwambie Yesu, napenda niishi nawe, napenda niishi, napenda nawe, nataka nikae nawe, nataka nikae nawe. Yesu, napenda niishi nawe, napenda. Sauti yako pamoja nami tena. Mshukuru Mungu jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Asante kwa ajili ya siku hii ya pekee mno. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kanisa lako ulilokusanya mahali hapa. Lakini pia uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako wanaotusikia mahali duniani. Wewe ni Mungu wa ajabu. Pende kusema nasi Mfalme wa utukufu wote. Tunajiachilia katika mikono yako yenye neema. Damu yako ya thamani katunenee mema. Jehova, ndipo tunapokusihi ufunike nyumba hii na uwepo wako na nguvu yako ya ajabu, na tena ukalihudumie kanisa lako. Damu yako ya thamani kitunenea mema. Na ndipo sasa tunawaombea wale wanaotusikia kwa njia ya radio. Wengine wako njiani kutoka makazini, wengine wako majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine wako mahali e Bwana, wanaotusikia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya radio. Baba, ninamuombea kila mmoja kwa jina lake. Ninaachilia damu yako ya thamani kanene mema, kinyume cha mabaya yanayosema katika maisha yake yote. Na ndipo sasa tunavunja maroho ya mauti, magonjwa ya kila namna, maroho ya mauti na kufa ndani yao. Toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza, kila aina laana zinazotembea katika maisha yake. Ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani juu ya wagonjwa hawa wanaotusikia. Wewe ni Mungu uliyesema utaturudishia afya. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Baba, tunauliza ukawarudishie watoto wako afya, ukaponye majeraha wanayotembea nayo, majeraha ya ndani na nje. E Mungu, ninaomba hata kwa ajili ya hao waliofanyiwa operation na wanauguza vidonda, uruhusu nguvu yako ya uzima na uponyaji na ukombozi ikapate kuonekana katika maisha yao. Nasi tunazivunja hila na kazi
zote za adui na maroho ya mauti na laana, mahali ambapo wameapiziwa kufa. E Bwana, tunainua tena damu yako ya thamani na kunyunyiza juu yao, wawe na uzima, kisha wawe na utele kwa jina la Yesu. Ikiwa mifupa mikavu iliinuka ikasimama ikatembea, na watu hawa e Bwana wanaogumia maumivu kwa muda mrefu, na achilia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, acha ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu, roho ya uzima na uponyaji na ukombozi ikapate kutembea katikati yao. Baba, ninawaombea wagonjwa wote kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo, maana utapenda kusema na kanisa lako na watoto wako wote kwa majina yao. Na asante Mungu wetu, maana unasema nasi usiku huu wa leo. Kwa damu ya Yesu Kristo, funika ibada hii na nguvu yako ya ajabu, uwepo wako wa kipekee ukapata kutufunika katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina, na mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. When I am down and home my soul so worried, when troubles come, Jesus, and my heart part and be, and I'm still, and I am still and waiting in the silence until you come and see the world. Mungu awabariki sana praise team. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya jioni ya leo.
Ninawakaribisha sana katika nyumba ya Bwana. Nitumie fursa hii kualika wote mnatusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, lakini ninyi ambao mmeweza kupata nafasi ya kuwepo hapa, naomba mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii. Naona wingi wa watu kabisa leo. Watu wamekuja wengi, sijui mnakuaga wapi siku moja moja. Lakini ninawakaribisha kwa moyo wa ukarimu. Alafu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Tumpigie tena Bwana vigelegele vya shangwe kabisa. Haleluya. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, niomba kutangaza pale nje bado tunazo kadi za michango kwa wale watu wanaosikia kutoa sadaka yao ya mbegu, na ni kwa ajili ya maboresho ya usikivu wetu, lakini maboresho ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kama tulivyo na wito wa kiinjilisti wa kuifikia dunia, evangelism strategic plan, kufikia dunia nzima. Na tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Nimepokea ushuhuda leo kutoka Dubai. Dada mmoja kutoka Dubai anashuhudia, anasema, mchungaji, nilipita kipindi kigumu cha maisha yangu, kigumu sana mno, lakini kilichonitoa, niliweka nadhiri, niliomba kwa muda wa miaka mingi na sikuona chochote kilichotokea kwenye maisha yangu, lakini nilipoweka nadhiri, leo ninaishi Dubai, nafanya biashara za kimataifa na Mungu ameniinua. Lakini niliweka nadhiri, nikamwambia Mungu, ukinifanikisha katika hili na hili na hili. Lakini anasema wakati naweka nadhiri nilikuwa kwenye umaskini uliokithiri. Kwa hiyo anasema kilichomfikisha alipo leo, anaishi Dubai na anafanya biashara kubwa, lakini anasema ni nadhiri. Ametusikia asubuhi na usiku, yuko Dubai na hata sasa ananisikia. Hii ni heshima kubwa mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo ningekuomba tafadhali uwe misionari pamoja nami. Mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Uwe misionari pamoja nami. Kule Dubai hakuna mahali ambako angeweza kuabudu. Kule Saudi Arabia hakuna mahali angeweza kuabudu. Kule Darfur, Sudan, kule hawasingekuwa na mahali pa kuweza kuabudu. Yemen, asingeweza kuwa na mahali pa. Kuwait, Iraq, wasingekuwa na mahali pa kuweza kuabudu. Ni Wakristo wengi. Alafu mimi sikujua kama Wakristo wametawanyika dunia nzima. Tangu nilipoanza uinjilisti wa kuifikia dunia, ndipo nilipoanza kujua ya kwamba Wakristo wametawanyika dunia nzima. Australia, haijalishi kwao ni usiku kwetu ni mchana, lakini still tunaweza kukutana nao. Kule Uturuki, Wakristo wengi wako Uturuki na wanashirikiana pamoja nasi. Tena si Wakristo peke yake, Waswahili wanaosikia Kiswahili, kwa sababu sihubiri Kiingereza, Kiswahili, na wanapokea injili. Kwa hiyo ningekuomba tafadhali uwe misionari pamoja nasi. Pale kwenye mlango patakuwa na kadi. Tunataka kubadilisha mfumo wa interneti pia, ili tuwe na interneti ambayo ni sharp, yenye uwezo wa kufika, na tumejaza form na tunategemea kubadilisha na kuweka mitambo mizuri zaidi, na tuna vibali pia vya serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningekuomba pale nje patakuwa na form, sio form actually, ni kadi za mchango. Kuna kadi ya milioni moja, kuna kadi ya 500,000, kuna kadi ya 200,000, kuna kadi ya 1,000, ya 100,000, kuna kadi ya 50,000, na kadi ambayo ni empty card, kadi ambayo unaweza ukatoa kiasi ambacho unasikia ndani. Oh, wa misionari pamoja nami, tungepunga mikono alafu kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Weka alama kwenye madhabahu hii, ili neno la Mungu linapoifikia dunia na wewe uone baraka katika hiyo madhabahu. Ni program kubwa. Leo tunazungumza na radio live kwa mikoa mitano. Kwa hiyo watu walioko hapa na wale walioko huko ni mamilioni na maelfu ya watu ambao hatuwezi kuwaona, lakini tunawafikia kwa njia ya radio. Radio yetu inasikika kwa mikoa mitano, lakini pia iko online dunia nzima. Kwa hiyo kuna wasikilizaji wetu wa Radio Upendo wako Marekani, wako London, wako dunia nzima ambao wanasikiliza Radio Upendo. Hivi ninavyohubiri hapa, kuna wanaotusikia kwa YouTube, kuna wanaotusikia kwa njia ya radio. Na siku zijazo tunategemea kuwa na television ya diocese ambao pia watatuweza kutusikia. Nia yetu ni kufikia ulimwengu. Na Biblia inasema injili itahubiriwa kabla Yesu ajarudi ifikie mataifa yote. Oh, tungepiga makofi mengi. Haleluya. Na ninashukuru sana
kwa kweli tumepokea recommendation nyingi kutoka dunia nzima, namna ambavyo pia mafundisho tunayofundisha hapa na mengi yake ya religious economy, namna ambayo yamemotivate watu, yamebadilisha mindset za watu, na tunaamini Mungu atafanya kitu katika maisha yetu. Leo tunaendelea, na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16, Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Waamuzi 15 mstari, Waamuzi 16, I'm sorry, Waamuzi 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen. Mwanamke akamwambia Samsoni, yani Delila akamwambia Samsoni, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu za, ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Roho yake ikadhihakika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Nitakuwa kama Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Nafikiri walimfunga kwenye nguzo kama zile zinazoonekana pale mbili. Wakamweka katikati ya nguzo mbili, wakamfunga hapo. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono. Niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuziegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Ilikuwa ni sherehe ya kitaifa. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000. Waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Watu 3,000 walikuwa darini. Darini kama pale gorofani. Kwa hiyo watu 3,000 waliokuwa juu ni watu 3,000 bila kuhesabu waliokuwa chini. Samsoni akamuita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu. Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili." Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikuwa juu yake, akaziegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, "Na nife pamoja na hawa Wafilisti." Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu wa watu wote waliokuwa ndani yake. Hao wakuu ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake.
Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale waliouawa wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakatelemka, wakamtoa, wakamchukua, wakamzika katika sora ya Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Basi naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Aliamua taifa au aliongoza taifa akiwapigania kwa uamuzi kwa miaka 20. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, wewe ni Mungu, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Jehova, asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu, na asante kwa ajili ya uweza wako wa kipekee. Saa imefika upende kulihudumia kanisa lako hivi leo. Na asante kwa sababu unapenda kusema na ulimwengu waziwazi. Bwana, useme nasi, damu yako ya thamani kitunenea mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi, sasa na milele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote tuseme amen, na tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, kama nilivyosema tena, tumejifunza siku chache zilizopita nguvu iliyopo katika kuondoa nadhiri, baraka zilizopo pia katika kuondoa nadhiri. Lakini katika wiki hii tunajifunza kicho kinachosema nguvu ya kuweka nadhiri, na tumeangalia namna ambavyo dunia imejawa na nadhiri. Nguvu ya dunia, maongozi na mamlaka, the way of life, namna maisha yalivyo duniani na jumla ya maisha ya mwanadamu duniani yanaongozwa na nadhiri. Na tuna nadhiri nyingi kama ambavyo nimekuwa nikizungumza hapa. Lakini nikasema nadhiri peke yake ndio inayotengeneza authority, nguvu, mamlaka, uwezo. Na ndani ya nadhiri kuna nguvu kubwa ya kubadilisha anwani. Tumeangalia nadhiri ya Yakobo, tumeangalia nadhiri ya Hana leo asubuhi, na tunataka kuangalia nadhiri ya Samsoni jioni hii ya leo. Nadhiri ya Samsoni ina mambo kadha wa kadha ambayo actually pana mambo ya kitheolojia ambayo tungependa kujifunza na kuyaangalia. Na hapa tunazungumza juu ya nadhiri ya Samsoni. Samsoni hakuweka nadhiri yeye kama yeye, aliweka nadhiri akiwa tumboni mwa mama. Lugha ambayo aliitumia na namna alivyowekwa nadhiri ni kikao kilichokaa kati ya Manoa, mke wa Manoa, na malaika. Na watheolojia wanaamini pengine ni malaika Gabrieli ambaye mara kadhaa ametokea watu na ametokea katika kuofa watoto. Aliofa watoto pia, aliweka alifungua pia tumbo la Sara. Inaonekana malaika hawa waliopita kwa Sara zamani ni hawa waliopita kwenye nyumba ya Manoa na mke wake. Ni hawa malaika pia walipita kwa kuhani aliyekuwa anaitwa Zakaria na mke wake anaitwa Elizabeth, waliokuwa tasa Jerusalem kwa miaka mingi. Na hapo ndipo malaika alipopita akamwambia kuhani Zakaria, mke wako ni tasa Elizabeth, tazama atachukua mimba, tazama mtoto wa kiume. Na akampa masharti yale yale, yeye atawaokoa watu wake na dhambi, atatengeneza njia ya Bwana, na roho ya Elia itakuwa ndani yake. Lakini akamwambia usinywe kileo wala usionje kileo. Sina nafasi ya kufundisha sana juu ya kwa nini pia malaika alipofika kwa Samson, kwa mama yake Manoa, mke wake Manoa, na alipozungumza na Manoa alimwambia kwamba wasinywe kileo wala wasigute chochote cha alkoholi wala mzao wa mzabibu wakati mtoto akiwa tumboni, na wakati wa Yohana halikadhalika. Lakini wale madaktari na manesi walioko hapa wanafahamu ya kwamba kileo na mimba ni sumu, na Biblia ni halisi. Na mtu yoyote ambaye anategemea kuzaa, pengine awe mwanaume awe mwanamke, lazima kiafya anapaswa kujitenga sana na alkoholi, kwa sababu ni alkoholi inashambulia uwezo wa ukuaji wa brain ya mtoto. Na wale wote wanaozaliwa katika ulevi, na mama anayeishi anayekunywa pombe akiwa mjamzito anasababisha shida kubwa ya brain kwa watoto. Nishawahi kufundisha sana habari hii na research nyingi za kidaktari, na sina nafasi ya kufundisha,
lakini nitafundisha wakati nitakapokuwa ninazungumza juu ya personality development. Nimeahidi kwamba kuanzia Jumatatu tunaanza kozi mpya ya personality development, na kuna ambao pia walijikuta sasa wamezaliwa na mbege. Wengine wamezaliwa na mbege, wengine wamezaliwa na ulanzi kutoka Iringa, wengine wamezaliwa na pombe ya miwa kule Lushoto. Yani watu walipotoka kwenye pombe ndio wewe umezaliwa. I'm very sorry my dear friend. Lazima uzaliwe mara ya pili. You must be born again in the name of Jesus. Lazima uzaliwe mara ya pili. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa sawa sawa? Hallelujah. Tazungumza juu ya wakati nitakapokuwa nafundisha juu ya kujitunza nafsi na juu ya personality development, na ni mambo mengi ambayo tutadiscuss hapo mbele. Lakini hapa malaika alikuja akamwambia asinywe kileo wala asionje divai. Na Biblia inasema malaika hawa hawa ndio waliokwenda pia kwa Mariamu. Wakaenda kwa Mariamu kumwambia habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni malaika wale waliopita kwa Sara, hao walipita kwa Manoa, ni hao waliopita kwa Zakaria na Elizabeti, na ni hao waliokwenda kwa Mariamu. Ni malaika wanaobeba uzao unaotoka mbinguni, wanaosema neno linalosababisha mtu kuzaliwa au kumbika, au mtu au tasa aliyekuwa tasa kwa ndani ya miezi sita. Walikwenda kwa Elizabeti wakamwambia juu ya tasa kuzaa. Baada ya miezi sita walikwenda kwa bikira asiyemjua mume habari za Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo Samson alizaliwa hivyo katika nadhiri, lakini ana vitu ambavyo hakugusa tangu mimba. Mama yake hakuruhusiwa kunywa pombe wala kugusa chochote kilicho na alkoholi, lakini pia wembe usipite kichwani mwake, nywele zake zisinyolewe. Hayo ndio maelekezo. Na aliambiwa ya kwamba utazaa mtoto ambaye ni mwanamume, jina lake utamuita Samsoni. Na tena sio hivyo tu peke yake, atakuwa mnadhiri tangu tumboni, atakuwa mnadhiri tangu tumboni, na wembe usipite kichwani mwake. Sasa tunaweza tukaangalia mambo machache katika Biblia. Sasa Biblia inasema ya kwamba Samsoni alipozaliwa tayari ulikuwa ni mnadhiri, kama ambavyo tumezungumza juu ya mnadhiri. Na Biblia inasema akakua, akawa kijana, baadaye akataka kuoa, akaenda Timna, na baadaye akamuona mwanamke katika Timna huko kwa Wafilisti. Baba yake na mama yake walimkataza, lakini kusudi la Mungu lilikuwepo kumuoa huyo binti anaitwa Delila. Na Delila alikuwa mtu wa usalama wa taifa, mpelelezi kutoka usalama wa taifa la Wafilisti, na alikuwa amewekwa tayari kwa ajili ya upelelezi wa kumpeleleza Samsoni. Kwa sababu wakati ule Samsoni alipoinuka alianza kufanya mtu mmoja akawa na nguvu ya ajabu. Biblia inasema nguvu ambayo alikuwa nayo Samsoni ilikuwa ni nguvu ya mtu mmoja. Ni mtu mmoja. Hakuwahi kutumia jeshi. Samsoni hakupigana, Yefta alitumia jeshi. Gideon alitumia jeshi. Tena Gideon akatafuta jeshi watu 1,030. Akaenda nao kupigana. Mungu akawapunguza wale watu. Kwa sababu Gideon aliondoka na jeshi kubwa, Yefta aliondoka na jeshi. Wakina Debora walitumia majeshi. Daudi alitumia jeshi. Sauli alitumia jeshi. Lakini Samsoni hakutumia jeshi, alitumia nadhiri. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova. Hallelujah. Hakutumia jeshi, alitumia nadhiri. Na ndicho ninachokuambia kwamba maisha ya mwanadamu, the total life of human being all over the world, dunia nzima wanaishi kwa nadhiri. Kuna nguvu kubwa. Hakuna president, hakuna government, hakuna serikali, hakuna bunge, hakuna kanisa, hakuna kitu ambacho kinakwenda bila nadhiri. Na nyuma ya nadhiri kuna nguvu ya ajabu. Na mimi kama ningekuwa nafundisha hivi leo, ningekuwa nazungumza na watawa, wangenielewa zaidi kama ningekuwa nafundisha semina ya mapadri na wachungaji. Lakini bahati nzuri nazungumza na dunia nzima. Humo ndani kuna mapadri, kuna wachungaji, kuna watawa, kuna wenye viapo ambao wanatembea na viapo kama viongozi wa serikali, wabunge, mawaziri, majaji, maadvocates, manesi, madaktari na wengine.
Lakini nataka kuzungumza hapa, nasema nguvu ya nadhiri. Namna ambavyo mtu akijijua mimi ni mnadhiri, na ukafahamu nina nadhiri, na namna ambavyo kuweka nadhiri kuna nguvu kubwa. Biblia inasema Samsoni aliwapiga Wafilisti mara nyingi, aliwaangamiza, alihamua taifa la Israeli bila jeshi, alipigana bila jeshi, akapigana na jeshi. Mtu mmoja alipiga jeshi. Nisikilize sawa sawa. Ninapozungumza juu ya nguvu ya nadhiri, ndio maana nakwambia nilizungumza hapa nikafundisha nikasema kuweka nadhiri ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mtu. Unaweza ukawa umeombea jambo kwa muda mrefu, umetoa sadaka kwa muda mrefu, umekuja kwenye kanisa hilo hilo kwa muda mrefu. Lakini Hana alipokwenda kutoa nadhiri, alipoenda kuweka nadhiri, sio kutoa, alipokwenda kuweka nadhiri, akaweka nadhiri, akasema, Mungu, ukinipa mimi mtoto mume leo, nitakutolea huyo mtoto akae kwako siku zake zote za maisha yake. Hiyo ilikuwa ni nadhiri. Na mwaka uliofuata alienda akakonceive. Lakini mwaka kwa mwaka, miaka 20, miaka 30, mwaka kwa mwaka alikuwa anakuja kwenye hilo kanisa kuomba kila siku. Alikuwa anatoa sadaka kila siku. Yeye na Elikana walikuwa wanakuja kila siku. Lakini hakuwahi kufanikiwa kupata haja ya moyo wake. Alipoweka nadhiri ndipo ambako alipata Samueli na wadogo zake watano. Sema amina. Sasa nachotaka kuzungumza, nasema nguvu ya nadhiri. Usije ukafikiri tunapozungumza hapa tunazungumza mambo ya kawaida. No, nataka kuzungumza mambo makubwa. Kuna watu wamestaki, kuna watu ambao wanaweza wakafika mahali wakastaki, kama yule dada yangu aliyenipigia simu leo, niliongea naye kutoka Dubai. Kutoka Dubai. Ananiambia, mchungaji, nimefika hapa nilipo kwa sababu kuna kipindi nilinyanyasika, nilipigika, niliteseka, lakini nikaweka nadhiri. Nikamwambia, Mungu, ukinifanikisha nitafanya hivi na hivi na hivi katika maisha yangu. Ukinifanikisha, wengine wanaweka nadhiri wanasema, ukinifanikisha nitasomesha yatima. Ukinifanikisha nitatoa kitu fulani kwa ajili ya kanisa. Ukinifanikisha nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna watoto wadogo ambao wako hapo, ni watoto wako, wanakuambia, mama, nikifanikiwa kusoma, nikimaliza, nikiwa mtu mzima, nitafanya hivi na hivi na hivi kwa ajili yako. Usifikiri hicho kitu ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa na Mungu anajali. Na mimi nataka nikuambie, huyo mtu atakwenda mpaka atafika kwenye destiny yake. Hallelujah. Kwa sababu nyuma yake kuna kitu kinachomsukuma. Lakini nilifundisha hapa nikasema nadhiri peke yake ndio inaweza kubadilisha anwani. Nilifundisha hata jana. Nikakwambia watu wakija hapa kwenye ndoa, wakifika hapa, kama hawajasema chochote, hakuna ndoa. Hata kama wamepika, hata kama flow manager atakuwa ni president wa Marekani, potelea mbali, lakini kama hawajaweka nadhiri hapa, hakuna kitu chochote. Umesoma miaka 7 ya theology kama padri, umesoma 5 ya philosophy, umeitwa kwa ajili ya kiapo cha upadri, ukifika hapo madhabahuni ukinyamaza kimya, haijalishi utaondoka. Umechaguliwa kuwa rais wa Marekani na unaapishwa tarehe 20 Januari. Ukifika pale kwenye uwanja wa kuapishwa ukanyamaza kimya, wakikuuliza uko tayari sasa kuweka nadhiri na kuweka kiapo, na wakakupa kiapo chao cha kusoma, alafu ukaskaa ukasema, acha tu ninyamaze, nasema moyoni. Nakwambia hata kama kura zimeshakamilika hautakubalika, kwa sababu ni nadhiri yenye nguvu ya kukusukuma katika kufikia mambo kadhaa. Umeteuliwa na president, sijui kwenye nafasi gani, unafika ikulu kuapishwa, alafu unakaa pale unasema, nimekuelewa mheshimiwa, ninasema kiroho. Nakwambia hata kama unanena kiroho hakuna mtu atakayekuelewa. Sema ninasema katika ulimwengu wa roho, hicho kiapo nimekisema kimya kimya, haipo. Lakini wanataka utamke hadharani. Ndio maana pia wenye mamlaka viapo, unakuta kuna management zimeketi, unaitwa ikulu kuapishwa, hapa pana president, makamu wa rais, hapa pana jaji mkuu, hapa pana sijui wale wenye mamlaka viapo. Dunia inaongozwa na nadhiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lakini pia kuna utii ambao nitafundisha huko mbele juu ya utii wa wale wenye nadhiri juu yetu. Kuna vitu ambavyo lazima tutii tu. Hata Hana alipata mtoto kwa sababu ya kutii nadhiri, ameweka nadhiri. Lakini kuna mwenye nadhiri kubwa kuliko yeye, na yeye ni Eli. Nitakuja kufundisha hapo mbele kidogo. Lakini Eli alikuwa na nadhiri za daima, yeye ni kuhani,
amekaa pale ana nadhiri yake. Wewe una nadhiri, lakini pia unaweza ukatumika chini ya mtu mwingine mwenye nadhiri. Na namna ambavyo nadhiri ya yule mwenye nadhiri au mnadhiri aliye juu yako, namna ambavyo pia unaweza ukabeba vitu. Nadhiri ya Eli ilimsababisha Hana kupata watoto wengine watano. Nilizungumza asubuhi ya kwamba alipata mtoto Samueli, akatimiza nadhiri yake, akaiondoa nadhiri, akamleta Samueli hekaluni, Eli akampokea, Samueli akaanza kutoa huduma paka miaka karibu 15 Hana hakupata mtoto mwingine. Lakini aliporudi hekaluni, Samueli akamintroduce mama yake kwa Eli, akamwambia Eli, this is my mom. Ah, Eli akamwambia, ah, wewe ndio mama yake Samueli? Habari za siku nyingi mama. Habari za wadogo zake Samueli? Akamwambia alipotoka huyu hajawahi kutokea mwingine. Nadhiri ya Eli iko pale, ni nadhiri ya daima. Hapa Hana hakuweka tena nadhiri ya pili. Nadhiri ya Eli tu, alimwambia mama, pokea. My God, my Lord. Hamwambia nenda kapokee watoto. Tena hakumwambia mtoto, akamwambia nenda na Mungu akakupe watoto baada ya huyu aliyeazimiwa Bwana. Mwaka kwa mwaka, sikiliza, mwaka kwa mwaka 15 years huyu mama alikuwa anaenda kwenye hekalu hilo na maombi na sadaka. Lakini alipokutana na mnadhiri mwenye nadhiri akamtamkia neno, nguvu ya watoto watano ikaingia ndani ya tumbo lake. Kaenda akafyatua watoto watano wenye nguvu, watano, watatu wa kiume, wawili wa kike, mijitoto mirefu, minene, yenye nguvu. Hawezi kuamini kama amezaliwa na mama ambaye alikuwa tasa. Kwa nini? Alikutana na mnadhiri mwenye nadhiri. Sijui kama kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Alipofika hakuweka nadhiri mara ya pili, lakini nadhiri ya mnadhiri ambaye ni Eli haijalishi. Manake kuna watu wengine hapa mnaangalia, mnajua, mnaumbea, mna maisha ya wachungaji, mna maisha ya mapadri. Ukitembea tunasema mimi, ah, yule mchungaji ataniambia nini? Habari zake nazijua. Yaani najua watoto wake walivyo, huni najua, mchungaji mwenyewe alivyo, sokomoko namjua. Yaani yule padri namfahamu, padri mwenyewe si yuko hivi na hivi, habari yake nazijua, hawara yake mimi namjua. Yaani kuna watu mna habari za mapadri na wachungaji balaa. Na kuambia habari zao zijue sana, lakini wanaposimama kwenye nadhiri, hiyo habari ni habari nyingine kabisa. Yaani hiyo ni habari nyingine. Wewe usijue usijuavyo. Yaani wewe jijue. Eli watoto wake walikuwa wanavuta, wanabaka wanawake kule kanisani. Eli watoto wake walikuwa wana dhambi, wanafanya uasi mle ndani. Lakini uasi wa watoto wa Eli haukumzuia Eli na nadhiri yake kumtamkia Hana, na Hana akaenda kapata mimba. Oh my God, my Lord. Yaani wewe usije ukafikiri ndani ya nadhiri ya Eli kulikuwa kuna watoto watano. Kulikuwa kuna Samueli kweli, lakini ndani ya Eli kulikuwa kuna watoto wengine watano wa Hana. Unaonaje kama Hana angekuwa anakuja pale? Na dhambi za watoto wale zilikuwa wazi. Yaani zilikuwa zinajulikana kwamba watoto wa Eli wanafanya hivi na hivi na hivi. Halafu anakuja hapo mlokole, rika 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 rika, baba msamehe mtumishi huyu ana dhambi. Achana naye, hata kama umemkuta anapiga bia, muache hapo. Lakini nataka nikwambie nadhiri yake ina nguvu ya kufanya maajabu kwenye maisha ya watu. Wanushangilia wachache, manake wengine ndio mmeshasemaga wachungaji. Mimi ni mchungaji. Ngoja nikuambie. Mimi ni mchungaji kabisa, mchungaji, kuhani na padri kabisa mwenye nadhiri. Lakini mimi binafsi naogopa wachungaji. Sio watu wa kawaida. Naogopa mapadri, sio watu wa kawaida. Kwa sababu ndani yao kuna nguvu kubwa sana inayotenda kazi. Haijalishi maisha wanayoishi, haijalishi namna unavyowaona wewe kwa nje. Wewe unavyowaona, waone unavyowaona. Unavyowaona watoto wao, waone unavyowaona. Unavyowaona familia zao, ona unavyowaona. Kila mtu na mtazamo wake. Lakini nataka nikwambie ndani yao kuna wadogo, kuna Samueli na wadogo zake Samueli, na inakuhusu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo Hana akatii. Kuna maisha ambayo unatakiwa utembee katika kutii nadhiri. Mimi ni mchungaji, lakini kuna wenye nadhiri mara mbili. Mimi nimeapishwa tu kuwa mchungaji, lakini mkuu wangu wa jimbo ana nadhiri ya pili juu yangu. Kwa hiyo ana nadhiri kuliko mimi, mkuu wangu wa jimbo. Ninamheshimu.
Ninasikia kunyenyekea kila mara mbele yake. Nikisogea mbele na msaidizi wa askofu. Msaidizi wa askofu kwangu ana nadhiri ya pili. Yeye ana nadhiri ya pili. Ni mchungaji lakini ana nadhiri nyingine katika nafasi yake kama msaidizi wa askofu. Namheshimu, ninamtii. Alafu ukifika kwa askofu, yeye ni mnadhiri tena, ana nadhiri ya askofu lakini ni mchungaji na ana nadhiri ya askofu na mimi naheshimu ile nadhiri. Mchungaji yoyote anayetaka kufa, anayetaka kuisha, padri yoyote anayetaka kufa kiroho na kimwili na kuisha na kuwa na mangamanga duniani, anapoanza kupingana na nadhiri ama ya mkuu wa jimbo au anapoanza kupingana na nadhiri ama ya msaidizi wa askofu au ya askofu, kisha ona padri anamsengenya askofu wake, kisha ona mchungaji anamsema askofu wake, huyo anazidi kuisha kwa sababu ile nadhiri iliyoko juu yake hata muona Samueli wake wala wadogo zake Samueli. Are we together? Kwa nini? Nadhiri. Kwa mimi ninajua na pia kuna askofu wa diocese lakini pia kuna mkuu wa kanisa ambaye pia ni askofu, ana nadhiri ya mchungaji, ana nadhiri ya uaskofu kwenye diocese yake, alafu ana nadhiri nyingine ya kuwa mkuu wa kanisa. Na kuweka nadhiri ya mkuu wa kanisa ni mpaka na president mwenye mamlaka ya viapo awepo kwenye huu uwanja wa kumwapiza, awepo hapo na viongozi wengine wa serikali wenye mamlaka ya nadhiri na viapo na wawepo hapo washuhudie nadhiri ambayo mkuu wa kanisa anaweka. Lakini ukiona watu leo mara magazeti mara, nashangaa sana kuona vitu kama hivyo duniani. Lakini nataka nikwambie kuna nguvu kubwa ndani ya nadhiri. Nisikilize sawa sawa. Biblia inasema huyu Samsoni ni mtu mmoja lakini ana nadhiri. Ndio maana nataka niwaambie usije ukafika mahali umekwama kiuchumi, umekwama kihuduma, kitu ambacho unaweza kuhangaika nacho. Fikiri namna gani ambavyo unaweza ukaweka nadhiri kama Yakobo alivyoweka nadhiri au kama Hana alivyoweka nadhiri au namna unavyoweza kutembea chini ya mtu mwenye nadhiri na nadhiri yake ikakubariki katika maisha yako. Punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema huyu Samsoni ni mtu mmoja lakini alipigana na serikali. Serikali ina bunge, serikali ina baraza la mawaziri, serikali ina majeshi, sio jeshi moja, serikali ina majeshi. Lakini ndiye binadamu wa pekee mwenye nadhiri ambaye alipigana na serikali. Na serikali ina muungano wa msaada wa majeshi kutoka Umoja wa Mataifa. Wanapigwa na mwanaume huyu mmoja tu ana nadhiri peke yake. Anawatwangwa. Siku moja alienda akachukua, wamekuja na silaha. Yeye alikwenda akalifuata jeshi, alichukua taya ya punda, akawapiga watu zaidi ya 1,000 kwa taya ya punda, mfupa wa punda. Akawapiga wana silaha, makomando wa kijeshi, jeshi la ndani, jeshi la kukodisha, wengine kutoka Umoja wa Mataifa. Mtu huyu mmoja aliwakunguta kwa mfupa wa taya ya punda, akawapiga, akarudi nyumbani. Anamwangalia mkewe, Delila anamwangalia, namwambia, "Hivi wewe nguvu zako zinatoka wapi? Hivi wewe ni binadamu wa namna gani?" Lakini ndani yake ana nadhiri, nywele zake tu zisinyolewe kichwani. Anatembea na nadhiri. Na huyo ni mnadhiri katika kutoka katika tumbo la mama. Nawaambieni nadhiri ina nguvu ambayo huwezi, you can't explain, huwezi kuelezea. Nadhiri ni nguvu ya ziada, ni extra power. Extra power beyond the normal. That is the nadhiri. Hiyo nadhiri ni zaidi ya namna ambavyo unaweza ukazungumza hapa. Na Biblia inasema huyo mtu alipigana, bunge linakutana linajadili mtu mmoja. Samsoni hakuwahi kutumia jeshi hata siku moja. Alitoka mwenyewe. My God, my Lord, my God, my Lord. Mtu mmoja. Oh, excuse me. Mtu mmoja ambaye alipiga nchi, alipiga taifa. Unajua wapendwa, ukiambiwa wewe ni you are more than conqueror, wewe ni zaidi ya mshindi, believe, amini kutoka ndani, amini. Mimi nilipokuwa nasoma hili neno hapa, nikakaa nikatafakari, kweli nikatafakari katika moyo wangu, nikasema kama mtu mmoja alipiga serikali, akapiga taifa,
akanyanyasa majeshi na kuyatawanya. Akachoma na ngano yao, wakalima ngano wa Filisti. Samsoni akaja, anatumia teknolojia rahisi, akachukua mbweha, akawafungia masago, akatia mafuta taa nyuma ya hayo masago au mavitambara, akayasukuma kwenye shamba la mpunga, kwenye shamba la ngano ya Wafilisti. Wale mbweha wanapokimbia huko na huko, wanaungua moto. Kwa hiyo wakakimbia ekari nyingi. Hakutumia hata bomu, alitumia mbweha, akateketeza mazao yao yote, akahakikisha wana njaa mwaka mzima. Are we together? Huyo ni mtu mmoja aliyelitaabisha taifa. Ndio maana nawaambia wapendwa, ndani yako kuna nguvu ya ajabu. Ndani yako kuna nguvu ya ajabu. Wewe sio dhaifu kiasi hicho. Wewe sio dhaifu kiasi hicho. Mtu mmoja. Nilipokuwa ninatafakari, nikamwambia Mungu, hata siombi nguvu nyingi za Samson, hata za kidole chake kimoja pengine. Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo ukisoma Biblia inakushangaza. Unashangaa mtu mmoja anapigana na taifa. Taifa lina bunge, lina mahakama, lina serikali ya mawaziri, lina mikoa, lina wanajeshi kuanzia mgambo, sungu, sijui majeshi gani kibao, lina wapelelezi. Lakini mtu mmoja tu, mwanaume mmoja tu, analitaabisha taifa na misaada ya majeshi kutoka Umoja wa Mataifa. Lakini Samsoni ni kiboko yao. Na Biblia inasema hivi, heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Bwana. Heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Bwana. Maana hata kama Biblia inasema sijawahi kuona, hata kama ni mzee utatiwa nguvu mpya kama nguvu za tai. Na mimi ninakuombea hivi leo. Biblia inasema hakuna namna ambavyo utabaki kama ulivyo. Maana Biblia inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Hautabaki kama ulivyo. Ninakuombea katika neno la Bwana jioni ya leo. Kama kuna mahali ambako nguvu zako ziliwahi kupungua au ulikuwa dhaifu, neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu iwe juu yako. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Hauhitaji msaada. Ninakuombea hivi leo. Kama ulikuwa una mawazo saa zote unanungunika ya kwamba nimekosa msaada, nimekosa kusaidiwa, nilitegemea kusaidiwa, kama Samsoni alienda mwenyewe bila msaada wa mwanadamu, akaenda na nguvu za Mungu, ninasimama kwenye madhabahu hii na itoke nguvu kwenye madhabahu ya Yehova, Mungu wa majeshi, akutumie wewe peke yako. Kwenye familia acha uende. Hata kama umeachiwa watoto, hata kama huyo mwanaume uliyezaa naye haangalii hao watoto, Mungu aliyemtia Samsoni nguvu na akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangempigia Jehova. Pigia tena Yesu makofi asikie. Haleluya. Yaani nataka nikuambie ndani yako kuna nguvu kubwa sana. Na mimi ninasimama hapa. Ninasema yale ambayo unayapanga na yamekuzidi nguvu. Kama kuna mwanadamu alipiga nchi, mtu mmoja akaitaabisha nchi, akawataabisha Wafilisti. Daudi alienda na kombeo akaangusha Goliati. Lakini wanajeshi wa Sauli walikaa hapo miaka mingi walishindwa. Yule Mungu aliyemtia Daudi nguvu akaipiga nchi. Yule Mungu aliyemtia Samsoni nguvu akaipiga nchi. Huyo Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Wako wapi watu ambao wanasikia kutiwa nguvu? Hebu atikise watu wawili watatu. Waambie mpendo wa Bwana akutie nguvu. Ninasema Jehova akutie nguvu juu ya mambo unayofanya. Inawezekana una program kubwa inayogharimu mabilioni ya fedha na wewe mwenyewe hauna kitu. Nakwambia usiogope. Haipo mamlaka itakayokuzuia. Hawapo wanadamu watakaokuzuia. Haipo serikali itakayokuzuia. Lakini neema ya Bwana iwe juu yako. Washindi wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia wote na muwe na nguvu ya kupiga mataifa kwa jina la Yesu. Nasema na muwe na nguvu tena. Halafu piga makofi ya shangwe. Hayayayayayayayaya. Kama ninasimama kwenye nadhiri kama mchungaji na kama kuhani, hata kama nadhiri yako ni dhaifu, kwa nadhiri ninayosimama nayo, nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Halafu piga makofi ya shangwe. Hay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 a.
Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano. Waambie pokea nguvu kama za Samsoni. Pokea nguvu kama za Samsoni. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, hawa wanataja mamlaka, hawa wanataja nguvu, hawa wanataja majeshi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Tutamtaja Jehova, tutamtaja Jehova. Wako wapi wanaomtaja Jehova? Wangeinua mikono yao, wangepiga kelele, Jehova, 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 hallelujah. Ndio hawa wanataja elimu, hawa wanataja madigrii yao, hawa wanataja position walizonazo, hawa wanataja silaha, hawa wanataja magari, hawa wanataja vita, hawa wanataja mafarasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Hayo makofi hayatoshi. Hawa wanataja ndugu yao aliye Ulaya, hawa wanataja kaka yao aliye Marekani, hawa wanataja, lakini wewe huna cha kutaja. Nikuambie hivi, hawa wanataja wanadamu walio dhaifu, hawa wanataja dada yangu wa Uingereza, hawa wewe una wa kutaja, manake dada yako ni yule anayeuza buzaa kijijini. Wewe litaje jina la Bwana wa mabwana. Wewe litaje jina la Bwana wa mabwana. Wako wapi watu wanaosema bali sisi? Hebu inua mkono wako, sema bali sisi, bali mimi, bali mimi nitalitaja jina la Bwana wa mabwana. Hayayayayaya, nasema pokea ushindi tena, nasema pokea ushindi tena, nasema pokea. Piga makofi Yesu asikie, haleluya. Biblia inasema Samsoni akapiga nchi. Ndio maana nakwambia hicho kimaskini chako kipige kwa jina la Yesu. Yaani hicho kiroho cha umaskini. Kuna kiroho cha umaskini wa familia kimekubabaisha babaisha, kimekuletea mpaka kisukari. Hey, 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 hey. Jioni ya leo ninatangaza kama Samsoni alipiga nchi, alipiga Wafilisti, huo umaskini upige kwa jina la Yesu. Kama kuna umaskini, fagia. My God, my Lord. Kuna mwanangu mmoja alinipiga picha kijijini kwake, akaniambia mchungaji, hapa ndio kijijini kwetu, ndio nyumba ya mama yangu na baba yangu wamekaa muda mrefu, alafu akaniambia nataka kuanza ujenzi. Sikumwambia chochote. Nilimwambia Mungu akupe ufagio wa damu ya Yesu, fagia hizo takataka za makuti hapo. Fagia huo uchafu wa umasikini. Acha Jehova aweke hapo kitu cha heshima kwenye hiyo familia. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninasema kila aina ya takataka ya umasikini ambayo imekuwepo hapo, yule Mungu aliyemtia Samsoni nguvu, nasema pokea. Acha ufagie, acha uondoe. Wako wapi wanaoondoa kila aina ya mateso, kila aina ya laana, kila aina ya umasikini, kila aina ya balaa, kila aina ya uasi na dhambi, alafu piga makofi mengi. Haleluya! Nazungumzia nguvu ya nadhiri ya mtu mmoja aliyetembea akalipiga taifa. Wewe unakuja kukaa na kiumaskini cha tena umaskini kwenye nchi ya Tanzania. Tanzania kuna mahali pa watu wanatoka. Hapa nchi yetu watu wanatoka vibaya mno kuliko nchi zote duniani. Hapa lazima watu wanatoka. Yaani watu wanatoka haraka kuliko mahali pengine duniani. Kwa nini? Kuna fursa nyingi, na mtu aliye leo alivyo leo, kesho anaweza kuwa mtu mwingine, tofauti sana na Kenya, tofauti sana na nchi nyingine duniani, ambayo ukiwa maskini unabakia pale pale, kwa maana nchi ina mfumo wa tofauti. Lakini mfumo wa nchi hii, my God, my Lord, ni sawa sawa na lile neno alilosema tajiri mkubwa duniani Bill Gates, akasema kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa ukiwa maskini hilo ni kosa lako kubwa, kwa maana yupo Mungu anayeweza kukutia nguvu. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Ni kitu gani ambacho kimesimama mbele yako? Ni kitu gani ambacho ni kikwazo? Ni kitu gani ambacho unapigana nacho? Ni kitu gani ambacho kimekukatisha tamaa? Je, ni familia? Je,
ni maisha ya kawaida? Je, ni maisha ya fedha, ya uchumi? Ni maisha ya biashara yamekatisha tamaa? Angalia mwanaume huyu chini ya nadhiri alipiga nchi. Unajua, nataka nikufundishe kitu jioni ya leo. Ukitoka hapa, ninakuomba usiondoke kama ulivyokuja. Yani ondoka kuliko Samson. Ondoka. Nataka nikuambie, kwa sababu nataka nikuhakishie hivi leo, nguvu ambayo Mungu anakusudia ifanyike kwenye maisha yako ni nguvu ya ajabu sana. Na Mungu yuko pamoja nawe. Yani nyuma yako kuna nguvu ya kufanya mambo makubwa. Washindi wangesema amina kwa vigelegele, haleluya. Nakwambia kuna mambo makubwa ambayo utafanya. Na from today, acha Wafilisti wakuogope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mtu aliyeko hapa ana Wafilisti wake. Na mimi nataka nikuambie, acha Wafilisti wakuogope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ungempigia tena Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Mtu mmoja akaipiga nchi. Hivi unajua nchi? Wewe kwanza unacheza na serikali kwanza? Are you serious? Unacheza na serikali? Unasikia watu wanakuambia usiichezee serikali. Serikali sio kitu cha kuchezea. Lakini mtu mmoja, mmoja. Alafu hakuwapiga wiki hii na wiki ijayo akalala. Hakupiga kwa siku tatu. Aliwakunguta miaka 20. Hoirua, hoirua, hoirua. Ngoja nikwambie mpendwa, huyu mtu aliishi hapa duniani. Alikunguta serikali mwaka wa kwanza, wa pili wanapigwa, wa tatu wanaitisha bunge, wanaita la katiba. Mwaka wa tano, hapana, tufanye mkutano mkuu wa wananchi wote. Tuongeze vyama, tuombe mwaka wa kumi, mwaka wa ishi, mpaka miaka 20. Komesha siku ya mwisho. My God, my Lord, my. Mtu mmoja aliyekuwa anatembea na nadhiri. Mtu mmoja mwenye nadhiri nyuma yake anapiga nchi inakaa vikao. President anasafiri, anakwenda Marekani. Jamani nisaidieni FBI. Jamani nisaidieni. Anakwenda Arabuni. Jamani mimi niko tayari kupokea hata Alshababu. Waeka chukua Alshababu wakapigwa. Boko Haram kipigo. Yani hakuna ambaye aliweza kufika na yeye hatumii jeshi, yuko peke yake tu. Nyuma yake kuna nadhiri. My God, my Lord. Ungemshangilia Jehova. Hallelujah. Ni mtu mmoja. Na Biblia inasema mmoja atafukuza elfu. Na mimi nakwambia wewe mtu mmoja utafukuza matatizo elfu ya kwako, ya watoto wako, ya familia, ya nchi. Wako hapa watu ambao wanasema niko hapa kutimua matatizo. Wewe uko hapa kutimua matatizo. Hauko kuwaza matatizo, upo kuyatimua. Na mmoja atakimbiza. Washindi wanaolielewa wangepiga makofi. Piga kama mpao. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Nyuma ya nadhiri mtu mmoja. Halafu una wasiwasi, unapata wasiwasi wa maisha, kisa nyumba yako imepasuka. Ufu unajiuliza nitapata hata hela kurudisha. We, you are not weak like that. Huko ni kudeka. Na lazima jioni ya leo uamke kwa upya. Wako wapi watu ambao wanasema nataka kuamka kwa upya? Hebu mtikise jirani yako, mwambie acha kudeka. Hauko hivyo. Acha kudeka. Haujaumbiwa udhaifu wa namna hiyo. Unaogopa videni vya milioni 10, milioni 15. Unaogopa viribariba benki. Umeshaanza kukata tamaa. Saa zote pressure. Unashtuka kama gari mpaka umekosa hata kuamka peke yako. Unataka kusukumwa. Umeshawekwa kwenye kilima kama gari ambayo haiwezi kustart yenyewe. Kama betri imeisha, una pressure, una BP, una sheli na Wilcom. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye. Wewe ni mtu wa kupona. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa, ambao ni majasiri? Wale majasiri wangesimama na kumshangilia Jehova na kumwambia Bwana, acha nguvu ya Samsoni itembee pamoja nami, acha watu wakatawanyike. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Hebu mwambie jirani yako, mwambie you are not weak like that. You are not weak like that. Wewe sio dhaifu kiasi hicho. Tatizo lako nikikuangalia unadeka. Wewe ndani yako lazima Wafilisti watimue kwa jina la Yesu. Lazima watimue. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia Wafilisti wako watatimua. Hawatatimua kwa miaka miwili. Watatimua forever. Ah.
my God, my Lord. Ngoja nimalize hapa haraka haraka. Biblia inasema wakampelekea FBI mpelelezi bala Delila, akaja na wembe wakunyoa, kambembeleza, kama unanipenda, kama unanipenda, kama unanipenda ungeniambia asili ya nguvu zako. Akamdanganya mara mbili, mara nifunge vishungi saba kwenye kamba, mara fanya hivi, lakini mara zote haikufanikiwa. Mara ya tatu akamlaza, akambembeleza. Unajua maneno ya mwanamke yanakera sana kwa mwanaume yote. Hasa ukianza kuambiwa dali, sweetie, au nipendi. Sasa wewe unajiulizaga siku zote jamani, haupendi uko ukoje huko ndani, uliingiaje kama upendo? Achana kuona wasiwasi. Kama umeshaingia kwenye nyumba, kaa kwenye nyumba kama mama mwenye nyumba. Habari ya kila saa kusema najua tu unipendi. Yaani haya maneno yana maudhi balaa. Kuna maneno yana maudhi duniani, lakini hakuna maneno yanayomuudhi mwanaume kama hayo. Unajua yalimkera Samsoni kiasi cha kufa. Hadiana akajiona bora hata afe. Huyu mwanamke ana mbona kila kitu nampa? Anasemaje simpendi? Unipendi dia, ungenipenda ungeniambiaga si yangu sana. Ungeniambiaga mwenzio napendwa. Wanawake wengine wanaopendwa ni hao waume zao wanawaambiaga kila kitu. Lakini mimi nimejikalia hapa kama kinyago cha mpupu cha mpapure tu. Niko kama kinyago cha mpapure. Ah, niko hapa unaniona si kama sanamu ya Michelini, mimi nami mtu. Katika watu na mimi nimo, si hao wenye figa zao. Mimi kama sanamu ya Michelini. Sionekani, niko hivyo. Ungekuwa unanipenda ungeniambia. Siku mbili, ya tatu kasema nichukulie uwembe, mimi ni mnadhiri, sijui tangu nimezaliwa ni mnadhiri wa nadhiri, nimebeba nadhiri, ni mnadhiri tangu tumboni mwa mama, nikinyolewa mishungi. Akapiga simu hapo hapo njoni, akambembeleza kwenye mapaja, akatulizwa kimya, akanyolewa nywele. Biblia inasema aliponyolewa nywele nguvu zikaisha. Ndio maana nimekuambia nadhiri ina nguvu kubwa sana. Aliponyolewa akawa dhaifu, wakaja wakamkamata, wakamfunga, wakamtoboa macho, wakampeleka gerezani, akafungwa. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia akiwa ndani ya gereza zile nywele ziliota tena. Kwa hiyo nadhiri yake ikapata nguvu akiwa mle ndani. Ninachotaka kuangalia hapa ni nguvu ya nadhiri. Bila nadhiri ya nywele alikuwa wiki. Ilipotokea nadhiri tena kwa upya, nywele zikaota, aliinuka. Mara hii aliwaua wakuu wa serikali wote na mawaziri, na alizishika pembe za hekalu na gorofa ambayo ilikuwa inazitegemea. Na hizo nguzo zilipovunjika, hao watu wakafa. 3,000 walikuwa darini chini. Najua wanaokaa darini pale ni wachache kuliko wanaokaa chini. Are we together? Kwa ni zaidi ya mara mbili mara tatu, zaidi ya 15,000 hao watu walikufa wakaisha siku ile ile moja Samsoni alipozishika nguzo. Kwa nini? Nywele ziliota tena. Na mimi nakuombea hivi leo, hata kama kuna mistake yoyote ambayo umefanya kwenye maisha yako, acha nywele zako ziote tena kwa jina la Yesu. Acha iwepo na hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie nywele zile zikaota tena, nywele zikaota tena. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana. Wale waliokuwa wamefikiri umeisha, umefilisika, umeharibika, nywele zikaote tena kwa jina la Yesu. Nywele zikaote tena kwa jina la Yesu. Nywele zikaote. My time is over. Unless otherwise tomorrow morning we are going to pray now. Na nataka niombe na watu wachache. Simama kwa miguu yako. Tunataka kuomba haraka sana. Nazo dakika 5 tu za kumalizia ibada hii. Na mimi nataka niombe kwa ajili ya watu wachache ambao wana mambo makubwa wameyapanga, ni kama Wafilisti na wanahitaji Mungu awatie nguvu
kufikia kwenye maono yao. Tafadhali naomba mupishe hapa mara moja na hao watu waweze kufika hapa ambao wanasema mchungaji nahitaji kabisa divine power from heaven, divine provision from heaven. Nina maono, nina mambo ambayo nimeyapanga na wakati mwingine nakuwa na roho ya woga na hofu na kurudi nyuma. Na ninataka kusimama na nguvu ya Samsoni kwa nadhiri ambayo ninasikia ndani yangu kuweka, na Mungu akinisaidia nitafanya hiki na hiki. Njoo hapa mbele, nataka niombe kwa ajili yako. Yes, sante Yesu kwa sababu ya watu hawa waliokuwa wanatembea na roho ya hofu, roho ya woga, roho ya kushindwa, waliokuwa wanafika mahali pa kukata tamaa juu ya maono walionayo. Saa imefika uvikwe nguvu kama Samsoni. Inua mkono wako juu, narudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninaomba rehema, e Bwana, hata ikiwa nimekutenda dhambi, ikiwa nimenungunika kwa namna yoyote ile, ninaomba unirehemu, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama neema yako ilivyo na nafsi yako ishivyo na roho yako ikaavyo. E Bwana wa mabwana, ikiwa mtu mmoja Samsoni alipiga nchi, alipiga umoja wa mataifa, alipiga serikali, mtu mmoja bila kutumia jeshi wala kutumia silaha, lakini nguvu itokayo kwako yenye uwezo mkuu, ninauliza nguvu hiyo e Bwana kwa damu ya Yesu, na itoke nguvu kutoka mbingu zako takatifu juu ya maono yangu, juu ya ndoto yangu, juu ya mambo niliyo nayo. Yanahitaji fedha, yanahitaji uwezo, yanahitaji wakati, yanahitaji fursa. Wewe kwako vinatoka vitu vyote kwa damu ya Yesu. Ni rehemu e Bwana, ikiwa kuna Delila yoyote aliyenyoa nywele zangu akaiondoa nadhiri yangu, neema yako e Bwana, hiyo ndio nywele za awamu ya pili. Neema yako e Bwana, neema yako Mungu, rehema yako e Bwana, rehema yako e Bwana, nywele ziote tena, maono yangu yasonge tena, nguvu yangu tena, upako tena, maarifa tena, hekima tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nira, kila kifungo tunavunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana, omba, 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 omba wakati ninapokuombea. Inua sauti yako, omba, unajua ni wapi, hata kama kuna Delila amekunyoa. Hebu inua sauti yako, omba, omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele za uso wako hivi leo, nami ninakusihi e Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya wateule wako, hawa walioko hapa, wanaonisikia kwa njia ya redio, walio mahali mahali, angalia mipango walionayo, angalia mambo walionayo, ni mengi, ni makubwa e Bwana, na wanakuhitaji Jehova. Baba, ninakusihi ukaonekane katika maisha yao, ukawajaze na nguvu kama Samsoni. Angalia huyo ambaye ana madeni, ana mambo makubwa yanamshinda uwezo. Ikiwa ulimtia nguvu Samsoni, na ile nguvu e Bwana, na ile nguvu ya nadhiri iende pamoja na watoto wako. Fanya kitu kwa ajili yao, fanya kitu kwa ajili yao kwa damu ya Yesu. Wao Baba wa mbinguni, wasaidie watoto wako katika nadhiri wanazoweka na wale wanaotumika chini ya nadhiri. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya ajabu, damu yako ya thamani kanene mema. Jehova, tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama kama mchungaji na kama kuhani na padri, ninasimama mbele za watoto wako hawa e Bwana, kwa nadhiri ya kichungaji ninawaombea hivi leo. Baba, na itoke nguvu kwenye madhabahu yako e Bwana, ile nguvu ya nadhiri, nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya watoto hawa, washindie Jehova, wapiganie simba wa kabila la Yuda, damu yako ya thamani ikawanenee mema kinyume cha mabaya yote, washike na mkono wako ulio hodari. Baba, wako wapi wale watu waliosimama zamani na mkono wako ukadhihirika? Acha ijulikane hivi leo,
ya kwamba utadhirika juu ya watu hawa. Bariki maisha yao, bariki njia zao, bariki mapito yao, watie nguvu, pokea nguvu tena, pokea nguvu, pokea, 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 pokea nguvu kama Samsoni. Jehova akupandishe, yeye akupeleke, neema yake iwe juu yako. Pokea tena kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu na rehema ya Mungu iwe juu yako tangu sasa na hata milele. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa kwenda nyumbani. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Ninaomba uwashike na mkono wako ulio hodari, e Bwana. Uso wako uende pamoja nao. Usibariki kazi za mikono yao. Ubariki nyumba zao. Nyumba zao zikawe mahali pa sala, mahali pa amani. Malaika wako wakafanye kituo wakizunguka nyumba zao. Uwape amani na furaha katika familia hii. Nakemea ugomvi wa ndoa na kila ugomvi wa familia na laana kwenye familia. Toka mapepo wachawi wanaokuja kuangia nyumba za watu hawa. Toeka kwa jina la Yesu. Baba, ninaziombea nyumba zao, nazipaka na damu ya Yesu. Hawa walioko mahospitalini na majumbani, ninawafunika na damu yako ya thamani. Wagonjwa wawe na uzima, kisha wawe na hotele. Bwana, usikubali dhabihu na sadaka zetu, utubariki kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi, uingie hapo na utokapo na uitwe heri. Yule Mungu aliyetembea na Samsoni, naende pamoja nawe. Wafilisti wakakimbie mbele yako. Hayupo mfilisti atakayesimama akashinda. Akubariki Mungu Mwenyezi, uingie hapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Amen. Naomba urudi pale ulipoketi, na ninaomba uketi tafadhali. Chukua sadaka yako nzuri kama mnadhiri, chukua sadaka yako nzuri ya baraka jioni ya leo, unapotoa sadaka yako, unapoomba na unapoondoka kuelekea nyumbani. Ninakukumbusha pale nje pana kadi za nadhiri ambazo ungependa kuweka nadhiri yako kwa Bwana. Tafadhali, panazo kadi za milioni moja, za laki tano, kadi za laki mbili, kadi za laki moja na elfu hamsini, na nyingine ambazo hazina kiwango. Mungu akubariki na watakia baraka za Bwana. Hakikisha umetoa sadaka wakati ukiwa unaomba na unapoondoka. Uwe na usiku mwema na usiku wa baraka. Amen. Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Praises. I'm so glad you're in my life.